pia yako katika vitabu vya zamani. Aha. Aya 19. Ndio. Ambapo vitabu vya Ibrahimu sahifa 10 kuna sahifa nyaraka za Ibrahimu na pia vitabu alivyopewa Musa. Na kuna vitabu alipewa Musa. Sahifa 10 pia na Taurati. Na alipewa sahifa 10 na pia Taurati. Na pia sahifa 50 kwa Nabii Saidi. Na kuna sahifa 10 kwa Nabii Sethi. Na sahifa 30 kwa Nabii Idris. Na kwa Idrisi na Nabii sahifa. Na Zaburi kwa Nabii Daudi. Na kuna Zaburi kwa Daudi. Na Injili kwa Nabii Isa. Na Injili kwa Nabii Isa. Na hii Qur'ani kwa Nabii Muhammad. Maliza. Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ngapi? Alivyoviteremsha kwa mitume yake ni 104. Mpe. Na kuna anasema ile. Aha, sasa swali najenga hapa. Hajenga. Nabii Isa ameshikishwa Taurati. Nani Injili? Injili. Biblia kashikishwa nani? Mimi nikuulize. Biblia ni kitabu ama ni vitabu? Mimi ninavyojua Biblia ni kitabu. Ni kitabu. Yeah. Aya mbe huyo. Sasa swali nataka kwanza nikufahamishe. Mimi Biblia si kitabu. Sasa tunachotaka kujua ni kwamba tunataka kujua Biblia kwa sababu Isa kashikishiwa Injili. Hiyo Injili iko wapi? Kwa hiyo kumaanisha kwamba Injili iko kwenye Biblia? Wewe unajua iko wapi? Ndio nauliza swali. Injili iko ndani ya Biblia? Torati iko ndani ya Biblia? Zaburi iko ndani ya Biblia? Vitabu vya akina Ezekieli ziko hapo ndani? Ayubu hapo ndani? Isaya hapo ndani? Sasa zote zikiwa ndani hizo vitabu zinaitwa Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo Biblia sio kitabu kimoja, hakuna nabii alipewa Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu za manabii. Sasa swali ni hapa. Ikiwa hakuna nabii yoyote aliyopewa Biblia, Isa yeye mwenyewe kapewa Injili. Ndio. Sawa. Na iko ndani ya Biblia. Na Musa akapewa Taurati. Iko ndani ya Biblia. Alafu Daudi kapewa Zaburi. Iko ndani ya Biblia. Mtume Muhammad kapewa Qur'ani. Nani alimpea? Ni Mwenyezi Mungu. Nani kakudanganya? Muhammad alipewa Qur'ani na Mungu. Swali na hivi ni hivi. Injili Isa kapewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Injili kapewa Isa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu. Sasa swali ni hapa. Biblia ambayo nyinyi wa Kristo mnaiamini, Biblia imeshukishwa kwa mtume gani? Na mimi nimeshakujibu. Biblia haina mtume. Kwa sababu vitabu zote ziko ndani. Hivi nikuulize. Sasa ngoja. Ndani ya Biblia ukitaka nikutomeza, nikusomee Zaburi, nitasoma ndani ya Biblia. Sawa? Zaburi kiwa peke yake haiwezi kuitwa Biblia. Sawa? Ukitaka nikusomee kitabu cha Ezekieli, nabii wa Mungu, kiko hapo ndani ya Biblia. Na hakiitwi Biblia, kinaitwa kitabu cha Ezekieli. Sawa? Kitabu cha Isaya kiko hapo. Cha Daudi kiko hapo. Cha Musa kiko hapo. Hizo vitabu zote ndio zinaitwa Biblia. Sasa swali la hivi. Ndio. Ikiwa Mwenyezi Mungu kamshukishia Nabii Isa Injili. Hey. Na iliandikwa kabisa Injili tulimshukishia Isa.